Niaje watu wangu, hope nyote wote mko poa. I'm also excited because you see every day is a new day and every day learning with you ndo kitu ambayo inanifurahisha sana. So guys, welcome so much to my channel. Welcome so much. And I am excited to see you here. All right? So leo I went to a butchery business, all right? I can even show you penye nimekuwa leo. I took a video so I can nitawaekea hapo muone. Dangerous, ndike kwa mziligazi. Dangerous, aka kanoto nza basi. Dangerous, ndike kwa mziligazi. Dangerous, aka kanoto nza basi. Gali bounce, gali bounce. So guys, I learned about a butchery business. Na nikaona, cause you guys are my people, nikuja nilearn na nyinyi, pia niwafunze, right? So I even wrote it down. Niliuliza umsema swali, na I wrote it down because nilikuwa nataka ku get information from like the first hand information, right? So on this video nitawaelezea what everything that you need about a butchery business, zile vitu essential lazima uanze nazo ukianza butchery, all right? So stay tuned, make sure that you stay tuned to the end, all right? So I was there with this guy. Ameniambia vitu unahitaji tuseme for one ni ile nyumba ya kuweka butchery inataka around 15,000 for example. Inategemea pia ni place, all right? So 15,000 to 20,000 rent, right? Na unafaa ulipe maybe 2 months juu ya deposit ama ulipe 3 months, all right? Kitu kingine ameniambia ile kutengeneza ile like kuweka mavio nini hizo mbao za butchery, hizo kupaka rangi nini, si unaelewa? Butchery inakuwa na decoration mingi, all right? So inategemea, remember. So hii ni butchery ambayo haina hoteli, unaelewa? So unahitaji kama 15,000 to 18,000 kwa kudecorate nini, kupaka rangi, sijui nini, that kind of a thing, right? So the other thing yenye unahitaji kwa butchery kwanza sasa ni freezer. Ameniambia ni 25,000, all right? A freezer is 25,000. Maybe you can get a second hand, but hiyo mimi ameniambia ni 25k, all right? A good freezer for your nyama yako isioze man, right? Kitu kingine ameniambia ni ile, si unajua ile log, ile mrefu, ile kubwa hivi ya kukatia nyama hivi kwa nguvu, all right? Ile unakatia mfupa kubwa. Hiyo ameniambia it could cost you around 3,000. Na pia kuna zile bao za kukatakatia nyama, inaweza kucost around 3,000 to, inaweza not 3,000, 1,000. Hiyo visu na hiyo hizo kitu ya kukatakatia nyama. Ile logo ndio ina cost 3,000. All right? So pia ameniambia kuhusu stock ambayo unaweza kuanza nayo. Stock yenye unaweza kuanza nayo ni around let's say 10,000 ya ng'ombe sasa, beef, 10,000 to 15,000. Ndio kwanza utakuwa sawa. Na hii itarudisha 10,000 inaweza rudisha 4K profit, all right? Kitu ingine unaweza anza nayo ni kama ni mbuzi, anza na ya 7,000 mbuzi mzima, all right? Ingine ni maini, unaweza anza na maini 3 kg ambayo ni 1500, all right? So hivyo ndivyo amenielezea. So expenses zenye zinakuwa kwa hii biashara tuseme ni transport, steamer, unaelewa? Okay, so with ameniambia with only 100,000 basically unaweza kuanza butchery, all right? So vitu vingine vile unaweza kuhitaji ni kama ile minza ile ya minced meat, si unaelewa? So ukitaka kukua nayo, with of which si lazima uanze nayo, you need like ameniambia it's 45,000. It's a bit expensive by day. The minza ile ya kusiaga nyama ile, so inakuwa 45,000 kulingana vile ameniambia. I'm very serious about these guys, so I ask the questions. Unaona nimeandika mwenyewe, right? So those are things. Tuseme kama unahitaji mtu wa kufanyia kazi, atakulipisha 6,000 to 1,000 in a day. Pia unajua inategemea ni wapi, all right? Kitu kingine ni ile weigh machine. Hiyo lazima ikue. Weigh machine ile ya kupima nyama, right? Ni 8,000 Kenyan shillings. Ile electric weighing machine ni 8,000, right? So with 100,000 you are good, all right? I don't think kama ni challenge, ameniambia challenge unahitaji mtu anataka kuongea na customers vizuri, because you see customers wanakuja wana complain, sipendi mafuta, sitaki mfupa, si unaelewa? So hata wewe unaonanga tu ukicomplain hivyo. So butchery business iko hivyo guys. I think it's a good business to start with 100,000. Say it's so profitable, unaelewa?
So guys, I hope pia venye nimesoma pia nyinyi mmesoma. All right? So let's start this business together. Now make sure guys you follow up. Let's support the channel, all right? We subscribe to support the channel tufike mbali, all right? So tufikia watu wengi, unisupport pia na mimi niendelee kukupatia uhondo, niendelee kupatia more and more ideas. So guys, thank you so much for watching. Thank you so much for being here. I am so grateful, right? Mimi nashukuru sana. I feel the support already. I feel it. So thank you so much.